Shemeji yangu mdogo. Is this true? Yes, of course. So, no. Tupatie historia yake kidogo. Wewe wachana hizo story. Alizaliwa 1966. Akini mujanja. Iko na akili gani? Ala. Anko, umesikia tuko na Yesu huku Kenya? Gai. How? Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Nasikia watu wanahamia hiyo kanisa yake. Watajipanga wenyewe. Mimi ndenda kusikia alafu nione venye anawavutia. We toka kama unataka kutoka toka. Meno, mimi siwezi toka. Meno, kwanza ile atao. Ni sawa we vile unaona. But naona kuna mahali alitudanganya. Chana naye. No problem. Lakini acha niulize, kuhubiri ni ngumu kweli? Si rahisi vile mnafikiria. Ni ngumu. What? Ai, sasa zingine unatuchocha kupigilia tu mabati pale. Haya. Ya na mganga wewe. Aninunue maspika kama zako. Kwanza zile zinachapa kama disco. Utapiga kelele na uende. Lakini sasa zingine naonanga hii mambo ikinichanganya sana. Huwezi kuona atoli. Huyu nabii si ni wa kwenu? Chemeji yangu mdogo. Is this true? Yes, of course. So, no. Tupatie historia yake kidogo. Wewe wachana hizo story. Alizaliwa 1966. Akini mujanja. Iko na akili gani? Ala. There's something wrong. Aje. Kila mtu anajua. Tutamtafuta tuone kama yuko sawa. Sasa, wewe usikue kama ng'ombe. Wewe, nani? Mimi. Wewe. Hobi ya ujinga? Ah. Mbona tusiwe wangwana bwana? We keep up. Aje, mbona hatuna vifaa? Unakaa maisha gani hiyo? Hata hataki kuokoka. Ha! Apart we have this. Utashangaa. Ni nini na kuwasha? Story zako tutaongea. Simamia hapo. Ngojea, tunaongea mambo ya kanisa. Eh? Continue. Si ngoje. Yesu atogodia, mbona ulikataa kusulubishwa? Maandiko yalikataa. Sema huku tayari. Mimi nikisema niko tayari nitakuwa nampinga Mungu. Yubi mumu. Watu wanasema ulikuwa uende chini. Nilikuwa natangazia watu, maandiko imekataza. Itakuwaje tena? Ujumbe walipata. Iwapo kuna jambo lolote, basi usiokope kutuambia. Sikuwa na wasiwasi, nakushukuru. Wewe ni mtu mjinga sana wewe, ng'ombe.